السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله salatu wassalamu ala rasulillah. Jambo la kwanza tunapenda kuwapongeza Waislamu wote wale ambao waliweza kufanikiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na wakaweza kuyafanya mambo yote yale ambayo wametakiwa wayafanye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwao ikiwa ni ibada ya somo, ibada ambayo ni moja katika nguzo za Uislamu. Lakini pia tupenda tuwakumbushe wale watu ambao wenye uwezo wao, wale watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa uwezo wa kimali, uwezo wa kiafya, ya kuwa bado tuko na ibada nyingine ambayo pia nayo ni moja katika nguzo za Uislamu. Na ibada kama hiyo si nyingine bali ni ibada ya kwenda katika viwanja vitakatifu na kuweza kwenda kuihiji Al-Ka'batul Mukarrama, ibada ya hija ambayo hii pia ni moja katika nguzo za Uislamu kama vile somo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na haya ameyasema mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipotuambia Buniya al-Islamu ala khamsin, ya kuwa Uislamu umejengewa juu ya nguzo tano. Shahadati an la ilaha illa Allah, nguzo ya kwanza ni mtu kupiga shahada, kukubali kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, wa anna Muhammadar Rasulullah, na kuwa Mtume Muhammad ni mjumbe ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kuwaita watu katika njia ya haki. Wa iqami sala, nguzo ya pili ni kusimamisha swala. Wa itai zaka, nguzo ya tatu ni kutoa zaka. Wa saumi Ramadhani, na nguzo ya nne ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa hajjil bait, na nguzo ya tano ni kwenda kuihiji al-Kaaba kwa yule ambaye mwenye uwezo. Wal hadithu muttafaqun alayhi, na hadithi hii ni hadithi sahihi iliyopokewa na Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Isipokuwa tu amali hii ya haji ina shuruti zake, na miongoni mwa masharti ya kumpasa mtu amali hii ya haji, sharti la kwanza ni al-Islam. Yafaa yule mwenye kwenda kuhiji asiwe ni kafiri au ni mtu ambaye bado hajaweza kuingia katika jahazi hili la Uislamu. Kafiri yoyote akifanya amali yoyote katika Uislamu huwa yeye hakubaliki kuwa yeye amefanya amali kama ile, wala huwa halipi kwa kufanya amali kama ile, hata kama atafanya jambo zuri namna gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wama man'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa birasulihim, hakuna kilichowaziwia wale wasoko Waislamu kutokubaliwa sadaka zao isipokuwa ni kwa vile kwa wao kafaru billahi wa birasulihi, kwa vile kwa wao wamemkufuru Mwenyezi Mungu, hawakumkubali, na pia wakamkufuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na si amali hii ya hija peke yake, kwa kafiri akihiji haitokubaliwa amali kama hii, bali ni amali yoyote, si swala, si zaka, si somo, si amali hii ya hija, si sadaka, amali yoyote ambayo kwamba atakayo kuifanya kafiri basi haikubaliki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Muadh bin Jabal kwenda katika maeneo ya Yaman, Mtume alimwambia maneno haya: innaka ta'ati qauman, hakika yako wewe unawaendea watu katika eneo hilo la Yaman, min ahli alkitab, kutokamana na watu wa kitabu, yani Mayahudi na Manaswara, hao si Waislamu. Kwa hivyo ukienda, fad'uhum ila, jambo la kwanza waite wao ila shahadati an la ilaha illa Allah. Jambo la kwanza waite, kabla hujawaambia kuswali au hujawaita kwenye kuswali, hujawaita kwenye zaka, hujawaita kwenye amali yote, fad'uhum ila shahadati la ilaha illa Allah, waite katika kushuhudia kuwa hakuna mola katika dunia hii apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni Mwenyezi Mungu peke yake mmoja, wa anni rasulullahi, na mimi ni mtumi wa Mwenyezi Mungu. Fa inhum ata'u lidhalika, ikiwa Mtume Muhammad amwambia Muadh bin Jabal, fa inhum ata'u lidhalika, ikiwa wao watalitii hilo, bimaana watapiga shahada, fa'alimhum, basi wajulishe wao anna Allah, kuwa Mwenyezi Mungu iftaradha alaihim 5 salawatin, kuwa Mwenyezi Mungu amewafaradhia wao 5 salawatin, sala tano, yani vipindi vitano, fi kulli yawmin wa layla, usiku na mchana. Fa inhum ata'u lidhalika,
ikiwa wamelitii na hilo la swala, fa'alimhum, basi wajulishe wao, anna Allaha, kuwa Mwenyezi Mungu, iftaradha alaihim sadaqa, amewafaradhia wao zaka, tukhadhu min aghniyaihim, zaka ambazo zitachukuliwa kwa matajiri wao, faturaddu fi fuqaraihim, kisha zaka ile ile iregeshwe kwa mafukara wao. Wal hadithu muttafaqun alayhi, ni hadithi imepokewa na Bukhari na Imamu Muslim. Kwa hivyo kulingamana na hadithi hii na aya tuliisoma ni kuwa asiyekuwa Muislamu, ili ibada yake ikubalike, ni lazima jambo la kwanza apige shahada, aingie katika jahazi hili la Uislamu, ndipo pale akifanya matendo mazuri yatakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam, dini yenye kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu si dini yoyote isipokuwa ni dini ya Uislamu. Wa man yabtaghi ghayra al-Islam dina, katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema yoyote ambaye ataifanya dini isiyokuwa dini ndiyo dini, falan yuqbal minhu, haitukubaliwa kwake yeye siku ya kiyama. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na yeye siku ya kiyama atakuwa katika wale waliokhasirika. Kwa hivyo kukubalika amali ya asiyekuwa Muislamu ni yeye aingie katika Uislamu. Kwa hivyo ile lugha tunaizungumza baadhi yetu sisi Waislamu ya kuwa wasokuwa Waislamu wao ndio watakokuwa katika laini ya kwanza kuingia katika pepo, kwa vile kwa wao wanafanya mambo mazuri, wanasaidia watu, wanajenga mahospitali, wanafanya hivi na vile. Tunasema haya kulingamana na akwali za wanachuoni ni kuwa watalipwa kweli wasokuwa Waislamu, lakini watalipwa hapa hapa duniani. Lakini kesho siku ya kiyama hayakubaliki mazuri yote wanayofanya. Ni sisi Waislamu tuwaige katika hili. Sisi hatufai kuiga wasokuwa sisi, lakini kwa hili, kwa haya mazuri wanayofanya wao ya kibinadamu, yafaa sisi nasi tu katika mstari wa mbele. Tusiwaache wao wakafanya, si tukasema wale watu peponi si watu motoni. La, kwa nini tubaki motoni sisi wakati sisi ndio tumeweza kupewa certificate ya kuingia peponi, ambao ni shahadatu alla ilaha illa Allah? Kwa sababu ufunguo wa mtu kuingia peponi ni shahada. Hujapiga shahada, hujakubali kuna Mungu, hujakubali kuna mtumi, hata ukafanya mazuri gani, huwezi kuingia katika janna. Hii ni sharti la kwanza katika masharti ya kukubaliwa haji. Sharti la pili na la tatu ni al-aqlu wal-bulugh, ni mtu awe na akili na awe amebalighi, asiwe ni mwandazimu au asiwe ni mtoto mdogo. Mwandazimu, mtoto mdogo, amali zao huwa hazikubaliki, na haya ameyasema mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi alipotuambia rufi al-qalam, hunyanyuliwa kalamu, bimaana huwa haiandiki kalamu mambo mazuri wala maovu. Kwa watu gani? Kwa watu watatu. An thalathatin, kwa watu watatu. Anin naimi hatta yastayqidha, aliyelala, aliyoko ndani ya usingizi, afanye atakavyokufanya ndani ya usingizi, aowe, aibe, apige, afanye chochote, huwa haandikiwi kwa vile kwa yuko ndani ya usingizi, hata yastayqidha, mpaka atakapokuamka. Akisha kuamka sasa, pale kalamu huwa inaendelea kuandika kulingamana na zuri analofanya na ovu analolifanya. Wa anisabiyi hatta yahtalima, na mtoto mdogo huwa haandikiwi maovu, haandikiwi mazuri, hata yahtalima, mpaka abalighi, awe mkubwa. Wa anil majnun, na mwandazimu hatta yaakhila, mpaka apate akili. Mwandazimu huwa haandikiwi madhambi mpaka pale atakapo kupata akili. Kwa hivyo miongoni mwa masharti ya haji ni al-Islam, ni mtu wa Muislamu, wal aqlu, awe na akili, wal bulugh, na awe amebalighi. Ama mtoto mdogo iwapo atahiji, basi ile hija yake itasfihi, lakini haitoweza yani kuwakilisha haji yake ya faradhi, itakuwa bado adaiwa. Itasfihi ile haji na thawabu zitaenda kwa wazazi, kama alivyotueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi. Alipokuwa katika haji Mtume, kuna mama mmoja rafa'at sabiyan, alimwenua mtoto, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ali hadha hajjun? Akamwambia Mtume, ali hadha hajjun ya Rasulullah, je, huyu mtoto yampasa yeye kuhiji? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, naam, ndio yampasa, walakil ajr, lakini thawabu hatopata yeye, thawabu zitakuja kwako wewe. Bimaana mtoto kama yule bado atakuwa hajahiji, ile faradhi yake
ya hija itakuwa bado yamngojea. Atakapokubalighi ataambiwa wewe bado hujahiji. Hatasema kwa mimi nilihiji nilipokuwa mdogo, nilihiji na mamangu, nilihiji na babangu. La, ile faradhi itakuwa bado yani iko kwenye mikono yake, na atakapokupata uwezo itakuwa ni lazima aende akahiji. Sharti lingine ambalo itakuwa ni sharti la 4 ni al-hurriya, awe ni muungwana. Yule mwenye kwenda kuhiji awe ni muungwana, asiwe ni mtumwa. Na sharti la mwisho ni al-istitaa. Tutakuja inshallah kuelezea hiyo istitaa ni nini. Barakallahu fikum. Kwa vile kuwa nilikuwa nimesimama hapa, tuko katika mandhari mazuri ya Lamu, nikaona afadhali kwa vile hatuna project yote hapa, afadhali tuzungumze mawili matatu katika kukumbushana katika dini, na wako baadhi yetu pia huwa wapenda tuzungumzie mambo ya dini, na wako baadhi ya mostadhi wangu wakiniambia kwa nini mbona umezama sana kwenye mambo ya project, hatukusikii ngao ukiyazungumza yale ulikuwa ukisomeshwa madrasa. Basi eleweni kwamba sikuyazungumza haya kuwa ni shekhe mkubwa, lile jishekhe Abu Shurema. Nimeyazungumza tu yale niliyofundishwa madrasa, nikasema afadhali niweze kuyatemka hapa, niweze kuwafikishia baadhi yenu wale ambao labda walikuwa hawayajui haya, na najua wengi wenu mnayajua haya kupitia elimu ulionayo na kupitia wengine kusikiza durus kwa mashekhe mbalimbali. Lakini mimi nikasema mimi watani nitabaruku na pia niweze kutekeleza amri ya baadhi ya walimu wangu wale walitaka mimi nikipata nafasi nizungumze mambo yaliyofungamana na dini. Barakallahu fikum. Inshallah katika kipindi kingine au hata hivi sasa kidogo nitakushughulika, nitarudi tena tuelezee au tufafanue sharti hili la 5 ambalo kwa al-istitaa. To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.